Non. Ania, quoi, papa? Non. Où est-ce? Où est-ce? Je ne sais pas si tu es là. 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 Ni gars, tu as dit que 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 tu Na tu anyu, mesti kasih kau kau kau. Tolong muka kau kau, muka tu kia kau kau. Muka nama tu mak kau anyu, muka ayah nama tu mak kau kau. Tapi fikir dia mau nak ke? Nee muka itu kau kaki ya? Kau kau nak kenyang juga? Kau tak tahu nak kaki itu? Kau nak kau mesti nak kaki itu ni. Orang wajib kau kau. Kau kau ni ada emosiari? Kan nak kaji ni nak dire, boleh mo? Nak kenyang juga? Ii, gimana nanti kalau kita tolong muka kau nak kiri? Kaji ada muka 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 kau kenyang ya? Oh, di sini ya? Kau kau nak kenyang juga? Mais je suis un peu plus jeune. Comment tu as dit? Tu as dit que tu es un peu plus jeune. Tu as dit que tu es un peu plus jeune. Tu as dit que tu es un peu plus jeune. Tu as dit que tu es un peu plus jeune. Tu as dit que tu es un peu plus jeune. Tu as dit que tu es un peu plus jeune. Tu as dit que tu es un peu plus jeune. Tu as dit que tu es un peu plus jeune. Tu as dit que tu es un peu plus jeune. Eh, non, mais tu es là. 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 Tu as dit que tu as dit que tu as dit non, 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 Tapi aku tu ni gaya kamu ni, hati ni dah muira. Tuh aku harus tahu doa, nak aji ni arah diri. Ya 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 ya, dah aku tahu aku ni kima. Di aku tu kiri kanya nyari. Gaya kamu tu ini, dah aku tahu di tahu siu. Nasun jauh sini aku juga, ni dah kena. Mungkin orang aku dia nak fujo ya kuah. Yang nak nyanyi ahen kagat dia buat ni, ati demo rumah tu kagak dokia, jadi mukore ni aku menya. So jaga tanya kagak ni aku buat dia tu doka dia. Ini, aku di dina omeliru ni aku nyonya. Ah, ni dia kau ige. Kaya aku gak meter meikan lah. Kaya aku mau rumah nak mau dorong me. Kaji ni arah diri, nak nak aku ire. Rau dia no. Kaji dia arah diri. Gua mua kau mua. Guru kami rak kaji kini ada kau muisho. Lepas kaji gua ini kena ku. Nampak kau nyola. Awak tadi di buat no. Dah rau dia no. Nampak me bau ini. Nampak kurta ira. Aiy. Kaya aku tu ramai gitu ada gini ari. Kanya, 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 k
unakutete na unafanya nini hapa madhe saa hii hata unaitana hapa watu wachamuka hata mtosi achatoka ngwera mwiyetu wewe kiti kile unajulia atakana ndoka tena ngandinoka tena naibwa kama ni matawa yako umekuchia saa hii uniambie nikupatie matawa uende sitaki hata kanyanya kupata hapa utakuja kupatia mtosi wangu baliti ya mwili bila umemtemtemesha we na kwende moro wangu tulicho huko na ugonjwa ya liketi ya marasmus yote kwa sheko kama ni matawa uchukue matawa yako uende mimi matawa tutakuja hatutaki hata kukupata mwele mwiyetu wewe Wewe wano wano nyinyi mbona wapi? Waingua. Ulisema uko na liketi wakati kacho alikuwa hapo alikuwa anasema baridi na kushika kwa miguu ile ugonjwa ya wasee. Asiona waku. Vataba chukua uende. Eh kanyanya. Sichui mahali hapo usiniulize hapo huko anafanya kazi zake sichui usiniulize maswali ya ujinga. Na ndio kwanza swali ya toko ya ono limoe. Siku hizi nimeharibika. Kuna kwa ni hapa tani yoneko. Kanyanya ha. Shika miguu je weka vitu yako hapa sababu nikisema uende utatoka. Nie vie. Mulikuja hapa mkatuangaisha na kagendo, mkatuangaisha tukakosa amani, wakati watoto ya kanjo wakiwaona wakajaza walidi kwa mwili. Na kengo na mwito, njua hato nyamboke? Sijui hata usijui, sinita tata, mili mtoto ya nyamai. Takireni yangu ile, kongu nukwa nukwa andiketo, waigua. Na wako nukwa sena siyakoa, na kongu nukwa niyo guranja lelia, uikare oyo guo. Ni wapi kumeandiko hata kwa chubi kuni kwa Mungu uhangaisha watoto yako? Wewe mwandekuo? Na nangu hangaise na wanyo hata mama mkuje utaona hata ukikanyanga hicho. Na wanyo nie vie. Nie ko. Nono mawoko. Wako no wakaji wako wa. Naibwa. Hapa tuone hapa kuna chai, kuna chai ya kikombe ama uchi ama saga ama ugali utapewa kwa hii boma. Sio drake nywa. Na dada yako kuna ngoza nguo. Uchipikie lakini si nyabuke kupikie. Na ndio utachua ni kubaya. Nyarangi nyabito nyamwea Jose bad. Hai mama ni mko wapi mjione vituko sarakasi. Yaani mato utoe miguu chini. Sijui hata kama ni mwaombi. Naongea lugha ya kwetu. Utoe miguu chini uwekelee hapa miguu inakaa kama kula kimekuliwa na wewe sana. Niki nyapoke. Madhi. Kaiwoka. Angawe kuo. Na njulie nyamboke. Wanga ndoki abagoka. Kuria nyaboke ndo. Oi ndo ngia bagoka. Kuria nyaboke ki. Waacha kutetemeka mtu muongea kitu unauliza mata mwako hapa. Ngoko ndekana weko anje na wengine kwa bagoka. He, ona ni watu manabe ni mbona guko. Waacha hata salamu mami waacha kumsalimia na ongea uongo. Ate nyaboke uga afya. Ndo ngia bagoka. Na tondo ya ndo kwa bagoka. Nie nimetwa ni uyo. Ni gazira. Usini point. Niona ni negene daigwa idake ligwa tirire ni ati agwa niona dikuga niwe kanyanya na kegone ni sugondero ni muiretu uyu uko no ucha ucha kwa vera una ngande goko ni numetwo kai numetwo ate madhuri uchindi doki wa numetwo numetwo urumetwo ke ni wate joke tete mureta kalamu na karatasi andika ati angerere dawa nyume uyu angerere dawa kumwambia kitu dawa nimesema vibaya no akwande murwaru akitiga botige madhe kurumone kwero dawa Ara kayo demo warungio kagoko kayo demo waru akanya demo waru ni leu re ngurie ri tungithie gwa cifu ri guthitanga ri ungiuga waru mu atene werwa dawa muchipu yo mwanene ni to ni muhana ine mwanene ni mono anyu kujera tene ni moka apo acha kuongea kinimwagia mata unanitemea mata kwa mtomo ndio na timbi anaona njikeria nikawa marasima yenye matoka kwa mguu ndio inaingia kwa mguu yako inaenda kwa kosho kwa mtomo situpie mata about the man tia nani kama nyoka mathi na kenwire hedira turaririe haha rireke nyambe ngurie kwina thena nyabo yoyo kana kwina thena kanyanya oyo bukiti asio kwa magathoka kinya ngioka haria makwavia kwa ndakuhurira haria nja ngitonya ni uro monetie acha mathi twari haha na mushemanio nawe na kaji na ndwa yothe mathikitwo guku na ciana na kugitweka ati guku mutigoka Mwena kagendo twenao mwe mutiro mutikano kena kagendo nenda nie nyinjo kende nyika wacha kutumia mata kona sutupia mata nyinjo kende ya nino kana kagendo kwanja ni mure awo tigira oi mbage yo kwe huba te mathe kaita ri nyumba ona koni dira kiuma ri indi kire nyumba indi kuigwa daigwa inegene nie na menenge no ingi kone ndo riu ino eta goso wagi Nauliza nini iko kwa shingo unaona kama ndio kupunga paka. Ni maritati ya madam.
Makanji na mutumia haha mwathani. Oyo. Mathe ni ati ukwendaga na kana niko guthiaga. Ni rangi rangi ata kwa maana uka jokire. Nisi angene nguo ndaga. Ndaga dayo re he guo guigire. Uigire yo. Ninjo ko ni ango maga na ko ngutwara. Mami wache kupepeleza yeye tu yake hapa madhani hata unipepeleza mami unipepeleza. Tuishi nawe na amani wewe. Kende twale guo na thini ani gutwarirwo ni oyo. Na kimo ndo kwangu siakwa. Nani kwa tuwa na dini? Kaji ne mwaretie. Ndio ndio ni ranjoria. Taka kwa tena kaji. Na kwa ndio kwa kuja tena kaji. Hana ye toke. Na amaza kwa rangi ya nani haya? Acha kunikanyanga na hii miguu inakaa kama moto kama tiko pasi ya moto. Wewe unaona mbona hizi tabia yende na hiyo? Age metugo. Tabia hata niko nayo. Kwa ndio na tamu. Hata nyachai alikuwa kichwa nyavuki yako na tabia. Mimi hata mimi nikaa kama ni kazi nitawaacha tu. Lakini kama hii ndio maisha tutakaa nayo mimi sitaki. Hebu niambia kina Ringi na Sonic wataishi wapi watoto ya Kanjo? Watoto ya Kanjo walini ndio itawamaliza post mote mwa wenye mwili yao. Mimi tu kiwata. Acha. Aboke. Nani ndio makarini? Na ni mtu tikihota kwa jina. Mimi hebu tuangalie hiyo baadhi yake ama bebe wa uchawi sababu hata akona una ukali kama akona uchawi yako. No dagutulema tutushino na matino kana kagendo nitumane uchawi nyumbani we tathie mawira maku we na ndukamwaririe na kiria ndukamunegenie na ndukamurume no igwa acha niroge yeye kama nikumalike malike tuondoke hata we we akoni uri uragwe na we hey yo ni ndogia moteka mwakora ove Nya goria tenere. Eh. Urta vero oiganete au. Oiganete ase. Madina we. O muthi woka no ajirie gwikate kunegena. Idara thane inegene. Na joka juria tiri. Ukwenda ndute ngomete. Au. Suja nani ororio guo? Ti ukori. Nani ororio guo? Ni ukanjuria te ante ngomete. Ti kori. Eh, ndo ngatore ku. Ti kori ndiroria na uru. Kai, muthi ni kwenda soja. Ndio ndikarathire no. Ndano kunogoka. Ali kuno gete. Ukanjuria guo ni. Kono mavio vio kono mavio vio. Gizera ndo juri kare no ndo ginya ngikara thi. Niko huruka hurukete mathi. Na mundu anoga ndo ginya ngikihuruka. Wira ni murituni. Uri to heta make koroga mahani gora ni toha. Wira ni mage tieno. Gitiro ne na kongera. Ah. Tondu wangi tieno na kilo sigala mathi. Wande ke iroke ha hare nguyo. Ka jange kinya ngo dongere guku. Takono wona mu. Takono wona ha muthenyo mu wona mathi. Na ko wina munyaka. Koroka njidare guku. Nani ke dragura tiwe ukumathi tondu waka guku no nginya kuiko kuini ndo ndamenya mahitia mara wothe wi namo mariku ndi tinga ndi ndi ngona njoke guku mahitia mariku ngo ndiragethie ah nao ni ari kumara gutha gutha ketrone tone nea he ha shosho ni okire ndiko na ngeithi ndiko na mama mariku mona wakinya na guku ndurageithia ah ndiga na ngeithi okay shosho Oh na kano. Moka nake. Uyu eta gukarugina ni murata wakwa kuma. Shukuru ni kesho shoka uko urakarite ona digo gutigete ndu ngegeithia. Te karugi. Ara ndura sana na uri we. Tamurole, kinyore humbaneti uyu riu. Hi? To duena ke, ona ninge hubete o we hubete. Kana na mato mege zomba kuri ni gani bakuri kane ndu isi riu. Hi? Shosho Dada ugete huko mutigashe ni wadikana mushemani wa mwisho augire we na tata mutigashe re huko ukire huko nikire wo jabithie mbere aratakwa so nile ke ngumire ate kana thoku ne ngendi hoke no me huko no ndoka ni ndi soguo na no kinya njuke no ndakona tereri o muthingira nake atereri mathi mathi githi muje tuira turagoka ga guku ona ngama ithe wa arali kugithi tuta wa twarokaga tambokire soja tambokire soja Ngaiga onra ingira. Onra ingira. Niki. Ah ah. Woko ni atu onra ingira. Okay. Shosho ni uniki. Dara ingira. Na ndogo sana na ndutaya. Hapana utenge huko ni kwetu. Kwake ni ushago. So ndogo janeri yohua. Onra ingira.
Todwe na ke onalini ubete mbuguzo take nkyo ndure wa joria ona wana ngurira usaria ndwa wosara na onoti uyu antwa thie ithu nyumba sani wana twana koyo ona mutho wana ko agituri ti okite kwa ni nyumba thiana ke ehe ni turathie nake acha tuni ende na makasiri ni nyumba na ngoko ngoko rawe Shoo. Sorry, Hey, it's a man on the other canyon of your view. Oh, never did it. Now, when I can edit, come on, get out. Love your view. Look at you. No, not one. No, Kim, one. Look at number of the world. Give you. No, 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 Ai, nini nilikuwa nimekuja hadi kukufungulia kwa nini? Nimegonga mara mingi na kuna mtu anafungua. Alafu ile dranege shushwara negeni ya geti ni wewe huko. Wiki. Tamaka gukete na mugeni. Na tu ukete weka assignment. Shushu amu igatibia tamaka. Ai. Leo shosho uga amezama sasa ati hiyo nini ya nini ati kuwafukuzae na wabeshte yako. Ni dana nyigata ni ajera ni ajuke nyoba aigata muire tosho kwa ja amu aliria uru. Rumi ni shukuru wa doma renyo na gati ona nideri ya rage rio. Ai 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 hapo shosho dara ya kawega. He. Sonny. Akina MC Josh, Akina Ithoaga Thuru, na twire atiriri, magiho akihoe thimu, tukiarangie, noka ni ndirona maisha maya, oguo wauga.
kwena hinya mweru guku angikuru mwi likie guku mamme ni mwanake tigithie eke ati arume showe ndiwe ngenie ndauga ndirenda guthi na dad mundu dakarege dikero shukuru angaki riu tire yako bietha dad arathire gwetha wira kuruta wira tondu ni urondire nyama kima ni kurahingirwo ri muretikira ndikwara kirutaga wira niki muretikira shwa tuikarere Mwaha mungeta kujalerera. Kana mwana wa wata soso. Niki mwana jalerera. Toku gaga atiriri. Soso niokire na atige gutidakira kana tondu arara kana ti ni wa mucambithia na mugeni. Amucambithia ki? Withe dwaru ma mugeni wakwa. Aso ni mugeni ukore ate woku. Tugithomaga nake na nginya dad nyo nyamboke ni adu othe a nyumba eno ni moi. Mwanyo sio akune ninyonge atuma ndimocokithie mehumbire ndu sio murosana nake we na yangu mena thiri uri o kamora njurira kandiranumuka kamwa njure nyothe kanu yo itigana nani kanu andero ni mamwanyo nda mwana wa mamwanyo nda kinya muthi nyothe kame kuhana atia He? Kandilani mkatotake heo. Kandilani mojo ule nao kutiraki uma. Moke maka angane nye. Ona muwazi yo nandika nelia iye. Moko hea nye, moturo nye nao kutiraki ima. Mokanja lelela haha. Masi tene unie ni uneko makio neko heo. Neko nagena kwanyu kana mozi chalelele kwanyu. Ai. Mam ndahurirwa thimu ni mwiritu ya murata wakwa. Uriorekirwo matharau. Koreu ngiti ni ndangigira. Ngiti thi no itu kana. Ni ya ja noti thi. Oh ngiti ire ngi ya haria mbere. Ehe. Ru ndirathi tu ni that was ya ni nake kwa otodo ndangigiuka gwitu. Muthie kwa kana muthi sukuru. Turaba guthie kwa otweke assignment mam tutanagika. Kaina we assignment no ginya mwike na karugi. Tu ikaragio in pairs tukamika. Nita project noti project. Nita practice ya project. Okay, sawa. Riu ri ukwenda atia? Ndirenda uguthini no tutithianie nietha tondu nie ndinamuona no. No tuthianie uginye gate-ini. Na niki wehubo mami thino tire nguo urakanyirio gwikira no noyo acokia riu ri irari ndirathitire ndethigitete macuka umuthi ni ndeihuria na ngandinjaga na gutire kundu ndirathi na kuria kuri ai niki mundu ndeguka haha atuike ati ni agutuikarira uguo na inyu tigai kuguagua mutikamurume na mutikamwire uru ucio ni cuguo no ningire maundu mamwe mawatho mamwe arenda ku implement guku ri matinge work no kionani dekira mido nene tondu ni ararumire mwiretu uria atarariwe na mido si hana bakori yo dekira ici ni etha ndagakigwe uru kai ni tuici mukuaga we uma tuthie tiga gwitigira mogigitigira ndi guku ri Mwani kuna ayo? Katale kumu magalia damu magalia. Ura magalia hanao? Mwadhani, niki mishe maani. Ukile jaga. Ndule yaona. Uwe wana imu ya mono. Wena yana dhinami ndoisi hana mufara. Hii? Maathiti gana na mwa. Nari wamu rokeri ya digo ili kukira okona ni hedi ya radhi ya sukuru. Ndokyo naisi ni mepareke ma mato. Maathiti gana kwenda kumenyo ya mwana reikaraga.
Kanyanya nake metuaga ugu. Ne ure mathire ni hari handu ndironwo maguru ni hari handu ndironwo kiria. Ukire njaga piyo kanyanya. Piyo njaga ndi gutwe kuru ndirathie ndirakinyia mwana haha. Uthi hano. Ah mathitiga ugu. Ah ke. Ekire no ndoguthi uguo. Mathije kila fulana yaku. Owe ekira fulana no ndoguthi uguo ekira. O riu no ndoguthi hano uguo hana. Ah mathi ni ndigwikira no ni ngwe igirira. Ona kono uguo igira ndiroria. No ndoguthi uguo hana mutumia wa mundu. Mathi ndikiri mutumia wa kajika ndikiri mutumia wa kiria. Mutumia wa mundu. Akukinya haha ri aikoni ri. Ekira fulana yo ndo ndakwira. Tikana na mam no kunyumagari akunyumagara ithia. Mai magari we mwana ndogethi we wika. Nyumba itwe ni jihorwa na mundu ndangira mami wao kindu. Ni ihuire muno. Mathi na ino okire muno. Undu wothe no nginya ukoiga. Haya, haya tarathama. Kana ga yidukaria. Kana ga ga vio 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 vio. Kusu tikana na akatana geige. We. Obie vio. Na ngodi ga kuona rengi. Ya nini ni mutwete mugarurage urendo iga mutikigwa watho wakwa. Ndaiga na ngao ngao kumwanza muka mune hego uko. Inyue. Mune. We. Mune kana agi wa ndaiga uko obie. Kuku kire mwito. No yo ndia kune ndo kisele na kerengi. Oyo. Nuko ndia kune ndo. Ugire ni nyite kire. Tavie hii, behera ya mwuzi ovyo vyo. Mahele wa agedia. Kwa jika, ana itangwa? Karugi. Karugi. Mana tu vile watana ugopa ma. Nini ni mbaya? Mshemsho, jana, tunikuwa nimekuja kumtembelea vena kakanza tu kumengelesha vibaya. Mbaka nika ugopa, mi sijuika, anaeza kuja kute. Wacha kwenda, hakuna kitu anaeza kufa. Nuna mbaka vile nanyangalia mbaka sayi. Okay. Sasa unatakaje twende? Yeah. Mathi nuna wekirete kija mwana wene heho haha au na ndangihota guka gucera. Eh? Ai, ni ura hetia. Ndugetigagire muno. Ah, pana ule shosho ni mbaya sana. Ile siku ingine nilikuja hapa anaanza kunyongelesha hivi. Mimi hata sijafanya anything. Mimi mpaka naona kama siwezi kuwa the same group na yeye aki. Hmm? Nake mwana wana niyo yo. Njungiri ya vivyo. Yei. Sama mtu mwira tiyo. Ah, vyei vyei. Jina mwanda koko vyei. Ona hida sisi. Hei, shosho. Akira hida mwele.
I'm not going to be able to do it. Niago getiga gothoma ni akuhurira ithia meri atiriri ni uraugire te guthoma muri thomaga nake ni agugitwarwa ngubaru he ikanaga mucie sa mare kitu to dikana mucie ah wodi na bena muona ni no acha bidio no ya furana yako muera akuru wati ga ya furana o ni mwana ya mwana guo metua yo angikorwo fio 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 ciana ciriukaga gwita soni ukamucabidia mbere ya ndu ri ni makiuga matikwenda guthoma na mami yeso ni ekorara tangi ne ngai so aya I'm not going to go to the house. Kudina tu shaka kosi, mita nenda kuhonge tu na like at least any change for. Lakini msiomia Sony, unajua shida si yeye, ama shida si mamake. Ni mola mwenye ni shosho wao, ni mola mwenye ni shosho wao bado anavuka mpaka. Shosho yake ndo anamwaribia. Shosho wao. Hata yuko na huo. Asha, asha, sasa ni asha, wewe ni shosho wao yule. Bona lakini hello, Worms. How are you, dear? Wah, ona doke hora gera modo di moko manya kanani akinya. Meta go mother in love. Oi, tori aya gai. Togo gikarirwo. Uguhenja hahangi. Haya muiguaga kuri mathaini ro mehandaga mukona tari itheru. Uria anyoneti reke ngikwire. To muthe akunyumbuthurire ciana. Kaithe tugakwa kagethi college tamaka kinya ciana ile inge sikauga sitikwenda gukorwo group imwe nake. Tiga oguo kinya ndirerirwo guo ri. Nawe uriugaga ria ngwikira na ni tondu aranjirite ira ndute. O ira ndirekirite araugaga ati ni nguhe. Ni noyo ndekira tondu ni ndirakiona I nguhe hari ni. Yes, otherwise tutigo kifanga na we tugietha ne handu tugikare thi at least ingione ha githuri gya kuririra ona ko ti githuri ni kiande riu ri ona no hindi aragithire riu niwe kuhura ona tita kumuhe mat stress riu niwe gukihurira tondu nii ndikingi kimunyita atia ndiricio ni tukwaria we otherwise kigia na muthenya mwega ngwenda gukumenya kana ugicere guku gwitu haya sawa ni uguo mbe sio karibu Sony aya ni wandehera ageni karibuni karibuni aya ndure wa haya mama Sony ona ni ndi guku okay ni twagenda
Only. Sonny. Eh, I don't know what they head away. Eh? I don't know what they head away. Aya, ate mokuhe, na remember ra oh, mokami mokuhe. Eh, marina mwari mwaru tere. Oh, ake, okay. Hakao duka unuga ato anana. Karibuni hapa kwetu. Eh, no, ya. Neu son mire. Edama ka, ukukoro, odhire na mastresi makiro oko, wadhiye wati doke, heta ni anadoge, una mwari mo. Asha. Nye. Dari mudo hita neti nake. No, he kaudo. Dari tu ira ne muri tu madoma gana ke murata wake. Karugi. Eh karugi. Ito alune kwa dete kura na onarusi neri. Hario muri tu ge o kiri ajiro kaudo takau. Kati he na kaudo na. Eh no ene to maika ka me groove ni getha makota gwika nginya assignment. Agamenya ngo. Eh tondu assignment cia kuria college ni tuaga atiriri. Mari ingi ni mahotaga guteithania no ni to weiri ni ikirite mutu umwe. Na ru maraiga moke mekire assignment guku. Muthenya wa ira na harakigi undu utana gituma nginya ona assignment iwe rike. Yeah. Ndakiuga tondu ndeto ndigikagio ta njugumari. Ndirehe. Yeah. Na nigetha tukiaranirie nawe nigetha nwe mwana ti wa mundu mwe ngariithia mwena uria na yo kariithia mwena uyu tondu na ingireithia mwena nawe mwena ndurariithia ri ndigwe cia no me no ma ki hituke kana meke uria turenda I uria turenda riu ri ndahana tata kunyita karugi ni makoretwo magiuka muno na kiagathie kwao na hari ona iretu angi ri na iretu angi eri makoragwo magiuka na nasoni koko kana soni agathie kwao no riu ka mudu gwitwa soni ni maragiririo muthenya ungi na ni ndiracunga muhera na ni njukire muhera hari karugi tondu ni atwikire wa kunjira ni arariirio uru ona ningi umuthi moka ningi kiroko magithie ningi makiaririo uguo na digoe kiugani goyo kinya kuri we tondu ni maugire ni mekuga matikwenda eh riu uria tuikaraga nao ri eh relationship ito na arutu na makiria ni arutu akwa ri ni nyendaga tugakorwo tu makaneire ngoro nigetha makahota kunjira maundu to makirathi ona maundu maria marathie na mbere na miciini nigetha tukahota guteithania na riu ni tugi atiriri uhoro cio wa gukorwa ati ni maroka ringi makaririo kana makahuana ta maingatuo ni ni ugutuma nginya mwana uyu mahuane ta mara iyo ria mwana atwikaga ta tugana githungu kwa isoritwo na ungirora riu ta riu aya ri aya ni ni arutwo toyi no no arutwo tukonao tondu riu aria ni maramwamukire akarugi na aciangi na ndangihota guikare wiki riu no nginya ngira mwetheire arutwo angi nigetha nwe maundu mau ma mwana nginya kuona taramu ko ni matuma nginya marware mirimu no iguga ya depression na thukuru ni kuru muno na ni kwega muno tondu ru kaundu ta kau no tuone ta geka nini no gathia gatambite uguo ukona mwana waku aroro utuguo na kigokora uria mutikendi uhoro uria suwe ni muru taki ru ndakiuga atiriri eh ndithuire mumioni ta mumianiriri jukei turuti uhoro uyu wi uria kwiragwo tucoke haria baranginyo tondu niwe nginya mitambo ino ya Facebook na kini okire arithiaga gakorekiritwo kuria no ciana ro ciana aria aratake maramwikira tari fani nowe uhoro ucio ni athia ukora riu ukora nginya ni wikirwo kuria ma Facebook ine na kiri ni ndukuona ni ukumuthukia hakiri na turenda methuku wira wao ni mabuku atige mwana atige kugia maundu mangi maramuruta mabuku ni riu no akirwa riu thina ona riu thina uria ndi naguo shosho niki na njira ngire ona ke no haya mwana ke maito ndoradirikana Thank you.
kanyanya ana ne ari kuwa ndehera ha waka na haha uyo atuhe lift ni mwalimu wa Sony agitukorwo nake ni aguthiete cukuru kuona mwana wake mathomaga na Isu. Oh, when all I had that can ya hard, yeah? Eh. Let me think of my ass on me. Need the Mwalimu has on in a year to aya. The Mwalimu? Eh. Quarter I got a Mwalimu. Walk, walk, walk. My two did an hour. Aye. Jocate and a dio. Nah, they can go and add good decan yet today. Woko. No, I'm to be oil. Namuduri. Nara takoa. Muthuri ucio kwanja muthuri wake ni waki ni wakwa koguo riu nie maundu maguresiria nie ndi mugiko ri njoi muthuri kwanja waki ni wa mundu ndathambagiwe muoyo nie njukite na thayo njuka noe arata awaki ni acio no makoma ithukia miciene nie akikone kuri mathuka ya kai ndire wa hau we tirele mathe urenda gutu atia ko tangienda kinya kumenya aya ni ya niki giukite hm chango nyule kanyanya ndamba kumakione uyu tondo hende kulirikana muthi warehetwo haria mathe uguri ka reference ya maundu makureho na ki niki mathe uninge ni arehe mwari guo ndiramya mucio no warenda nyanyo wa waje koma kia muno ate no arenda mweri no ade no ade mwana uri arathomithia niki ona ka tutara tamburi haha tugo naona tuko tuko watano na miwa sita. Ebu tuwe chakura. Kinyo jangaira kiene. Na ufunge macho tuwe chakura. Kabla nilete. We, niki nyaboke. Mimi sina mambo mamini mehesabu. Eta kuwa tutaoba. We, wachana na mambo miki. Mungu na hakia li. Kinyagete ondale. Hata shima nikona. Nukanya na niye poli. Shima nikona uchulu. Maathi nabe nwe wa mori ya uru. Ya meniulisa bibati na hesabu mabuzi. Unaona buzi wapi hapa mamini. Maathi ule ta tutabie guo itoe na kekobele ya geni. Ni unio. Haa, gire ya nikanya ya kira. Nenda ya kuma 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 ndeke tuto sasa madeni aibugani unaleta no yaka mono wageni wageni wanaenda no yaka mono mbaya kacho rudi kuboma yako tukae na haya oyo na ni kaji urahura. Hello kaji, hello dira kuigwa wega ti ka ni network ee asa tutire na oru we ee. I'm going to go to the house. Dokio eh.
Hello. Kaji. Leure. Dina. Hello. Kaji. Ni de goko. Ni na kapa ni kire video ya siona nagia. Wona ni ore to. Ni ore to ko horo. Kinya ki kagira ngwo ni ka ni kanyanya. Ko rauga rauga ni kanyanya ni ki ureka goko. Tanu goko ore na rome goko ni ande na gaja nao. He na mwarimu weho thomi na jasoni. Eha hana ni ndiramwitikia. Tutigo kia ria idua rireke tuikare tondu ndungihenania ndi haha ngimenyaga. No no adunya ri wara ndagunya tondu ni urahenania. Urahenania uhuritwo uhuritwo urahenania ki? Ndu kihenanagia tini ndi ndiragwitire. Ni ndiragwitire kana niwe urenyire. Kinya mothu kinya kinya nyuothe goko kinya ndu awira mathenda kunyona. Na ni wagire ndimwire. Omwira ukurenda kumwira maku kana ukurenda kumwira maretu gwikite e mana unjikite na ndu waku ni mathe ndukunyarira ngunyarira tana yo muranyarira nyunda kinya ndu awira mathe onyana ta de mundu ne gure mathe reke ithwe tu tuhuke chakura chakura chak toka toka uli sema yani fosi usia sabiwe ni mesau wa gemi tu ah mahende mahende acheni saa 20 masaa ya ranchi naona mumeongea mumeongea sitakuhesabu usiniangalie vibaya. Uniambia wewe ni musi, nisikuhesabu kama watu. Yeye ni mwalimu wa mubaba, marafiki ya kaya Sonic. Asante. Ya mdosi ndio naleta. Mdosi nataka kukuwekea nyama mahali iko nyama mahali msito sababu nataka vinona none saiti hata kuwe mkukamata. Niwapoke wewe na wewe tika vituko. Nakuletea ugali yako. Alafu hii mtatumia ukinao mkono. Waletee fork. Na ilikuwa naomba wasichana wa Sonic wakikula galau waombe Mungu awapatie nyama. Wanakula wanoni. Oye. Na sikao anakula chakula ile. Ile sasa mbona ananisukuma? Wachana na yeye. Sasa sina ubaya. Chakula tukule na wana. Hapo kimani chenye ni nyama tumekaranga leo tuko na nyama vingi. Mungu naone. Na dimu ikire yako. Na mimi baka naenda ame yako hingora. Mmenyire ko hingora. Na ndira kunengera. Ere horonga koro ya erambie. Kumo mungu. Ngoro ne twakenyo ni nyabokere. Ah, ona kwaje isi motirare isi. Ndakwe dirare de isi ma dikore ya. Zero ate dirare ya. Asa, mudosi mukuletea na ile masani ya wageni sina gwai kubwa alafu na kichiko najua maji baridi sasa hivi zali naye. Kila mtu. Ndai ga isi matirare. Ndio ndio ene dimo na hawa potikane na naidwe. Hata madhari bila hawa chakula kama ni mathe leta isi mtu inasafanya usubue watu hapa. Ah, mimi ndio nakinaongea nayo hata inalia. Haya. Utanisumbua. Utasumbua wageni na nimekuja chakula. Haya, haya, haya. Kae. Mwalimu. Atiri. Mwalimu nao. Angalia tulio na ruki majora. Eh. Kana tugi vieto liokaribia. Kaya uri koro yako mugimitige hana ati asati na uwa kana ndi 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 Tikaitake da kwa gogo pere ya ciana ri. Mhm. Udirikani hari ka undu kwa ina ciana ciuma. Tondu riu maya ri. Aye mana naona soni kianalia kwa bedroom ndio nimeona nikuche tu ni wale te bo kila mtu. Mbona ilikuwa inalia? Nimeficha hata kuchora wale ni yeye mbaba mwalimu mkubwa. Yeye ni wale msichana na tushana. Ukia getini ya. Andiko na wingi hata bado surprise iko. Wewe unataka kaibanda ni yeye. Andiko na wingi tulitoa kwa shasha ya karatina huko. Ya to va to beke ya ta ya oyo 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 oy
na nyama mtu akipatana na nyama ajue ni bahati yake tu. Sababu nyama tulikuwa tunakula mingi wakati kacho alikuwa. Oyo wewe sasa unajua na mingi kuliko. Waburukire kwa huyo. Oya ile tikaro. Kama mtu anaweza hata mtabeba tu hata kwa sababu. Wewe ole. Acha nikwambie mwalimu. Ukienda nyanguisu. Magamba na makefita yale. Eh? Oyo hale wani kinyari. Ona kani kumwongerera madaraka atuike gavana wa wa huko. Wa huko mafias. Sasa ndiramwitaga kiri yale ndiramwitaga manager. Mhm. Ndio mwitega hapa. Sura na kupandisha mali ma madaraka hata niko na alinipea tawa ile ndio sasa na wapi kufika yote. Na kuruga vera. Na pika kabisa unajua hata niko na hero. I'm going to go to the hospital. Wasichana, acha niweleze mtembee kisisi kimoja kiroko. Mpate soko managu. Mama nyanjira anakuwa hivi na ovakado. Tano tano na mafuta imeicha. Tukia kipindi wale shika hatari kwa dia. Acha nikuje basi na kisu. Nikaanza nikatia chikoni nete kama nilikata. Oh, ndema na. Ni makofi. Ni nyamboke. Habari ya sai. Mzuri. Uko mzima? Eh. Makofi. Niki? Mimi nimemisi kanjoo, wabadhali kanjoo, tumeena na wee ngambu, wabadhali sahi nikekua tanakamata, hata pizza, hata maanama keki ya chuu. Tano niki kiena dhina? Sahi sunaona vile kuna waliti. Eh? Si chakura, na unajua chakura ya tumbo na waliti sinapelekana hivi. Mutu wa kishiba, choto inakuja kwa mwili. Na unakile kuruguwa niki? Kama kuna aja, wacha nikueleza, wacha kunulisa maswali ya ujinga. Si madhali alipita hapa chusi. Uh-huh. Kama umekuja vya nyana, tembeaga hivi kama batasa kuwe tusira takutembelea kwa machi. Uh-huh. Na ujinga yake, uh-huh, ndio ujinga amechasa kwa kicho. Amekuja kukalia mama. Na sikutanganyi hata kalia mama, sikutanganyi nikiwa hai. Hata kalia mama. Niyo nikuja hali wa... Pole, ni mikono. Niyo nikuja hali wa watiri ya roka wikati. Si alijua kancho ameenda. Uh-huh. La undia hata sana kakagendo, amekuja peke yake. Nani Musa sikutanganyi aliwacha kibeti yako hapa juice nikaangalia nikapata kibeti yake imeandikwa kitambulisho 1902 mama Musa hata sijui hata kulikole ni Musa Saidi hata ni vile tu anajipaka mafuta ananyoroka anajipaka sijui anajitengeneza na makeup si asubuhi na leo dieno ni huko na leo kuona hata nikalia hakuna mukisi hata ule Musa hata ule yako kwa shimo ameshaikaliwa na mtu ni oh ikalero tazuku kutanganyi Nore kakwiri atiri tutigwetekera wewe kitu nimekutuma ni maombi usiku na mchana ukitoka hapa unaomba jioni uko tu kwa maombi sababu chai tatumalisa hizo tikoma siako horo hizo siako horo tunyoroshe eh kocha hata hivyo anajifanya hizo ngoma siako horo siako ikato na zipo naona eno niagwetekia na mimi wachati nitamgonga moja hata badhali ni oseche ndio takorago takodo na kama ni yeye ukiona naleta vitu kwa hapa usiingililie tena na koroga mama sawa yeah. Enda hata simuogope enda lakini wewe mfungulie na amani tu no ngoa aha haya mama hanywe kana nani wewe murtamiro atia O watigira vera nyomba au kana goku fara go na goku ngetine kuri uri. Kawira wagiru kurutu atia. O munana na ta muhai munywe ri. Na uya muikana nie. Kai to wagiru ikara ta mali. We wira waku no aha. O nake ni akaruge ni arugire. Mane gire kanja. Ebu kucho wongerera hiyo maneno ngamu. Na kwani kire kanja mama maya. Eyo be kio boteki yani mimi nyaboke. Unaniuliza nafanya nini inche? Hata kancho kanyanya soni kiwote kinalinki. Kuna mtu achai uniuliza hiyo basi unaniuliza. Umekaa hivi kama ingia nyaboka kama nyani ya nyumbani. Mimi hakuna wa nyumba. Ndio na muhana soja. Ndio akioka hamadhi. Unamuita socha? Muita makofi majina yake kama venye umeniita nyaboke. Eh. Socha socha wapi? Ameachiriwa nyangusi huyu. Ameachiriwa kwenye karatina. Sichui mahali umetoka ameachiriwa kwenye kasi. Umegidhino wako. Sichui. Wanukiona na kudena kwa ratelele. Sichui mase. Ongea nyoboka rukwera wako ruka. Na mimi nakuna nyomba. Mimi ndo ruhile.
unaniuliza mimi kama nimepika mimi maathari kama nimepika mimi. Mimi nyaboge unaniuliza kama nimepika maathari kuniongee hapa. Niko chonge. Hivi nataka kuniongea.